Katika utamaduni leo hapa Fahari Media, tuko nchini Namibia. Tunaangazia urafiki wa kupasiana wake ulioshamiri sana nchini Namibia. Msimulizi wako ni mimi Abdalla Mbonde. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hivi ndivyo unavyoweza kuelezea mila na desturi zilizopitwa na wakati ambazo bado zingalipo barani Afrika, hasa maeneo ambayo jamii ndogo ndogo zinaishi kwa kujitenga na nyinginezo. Miongoni mwa mila hizo ni zile za kubadilishana wake, vitendo ambavyo ni maarufu miongoni mwa makabila ya Namibia. Hata hivyo, haviko Namibia pekee, bali kwa namna nyingine viko katika baadhi ya jamii kama za Nigeria, na vimeshamiri kwa namna tofauti Ulaya hadi kuambukiza mataifa mengine ya Asia kama vile India. Namibia iliteka vichwa vya habari wakati mbunge mmoja alipotaka mila hiyo iwe sehemu ya sheria za nchi. Hilo lilizua mjadala kuhusu haki za wanawake na uhalali wa kuiendeleza katika jamii ya kisasa. Ikijulikana kwa lugha ya kwao ukujia pisa umukanzendu, yaani kumtoa ofa mke kwa mgeni, haikuwa ikifahamika nje ya jamii hizo ambazo idadi yao haifiki watu 100,000. Ni aina ya makubaliano ya kiungwana ambayo marafiki wanabadilishana wake zao bila kikwazo chochote. Katika hili ni wazi wake hawana usemi kupinga swala hilo, badala yake ubadilishwa na kuzunguka baina ya wanaume tofauti tofauti katika nchi ambayo kuna moja ya viwango vya juu kabisa vya maambukizo ya virusi vya ukimwi. Lakini makabila ya Ovahimba na Ovazimba yanaishi kwa kuhamahama, utetea mila yao hiyo yakisema inaimarisha urafiki na kuzuia uzinzi. Ni utamaduni ambao unatengeneza umoja na urafiki, alisema Kazengere Tijendo, mbunge na makamu wa rais wa chama cha upinzani cha Democratic Tana Alliance of Namibia, DTA. Ni juu yako kuchagua miongoni mwa wenzako nani unamruhusu alale na mkeo, anasema Tijendo, ambaye anatokana na kabila la Ovahimba. Wakati fulani Ijembo amekuwa mstari wa mbele kushinikiza sheria kubadilishana wake tangu alipotangaza kutetea kiti chake cha ubunge kuelekea uchaguzi uliofanyika Novemba mwaka 2014. Ikiwa inatumika zaidi katika eneo la Kunene kaskazini magharibi karibu na mpaka wa Angola, makabila hayo kwa kiasi kikubwa yamejitenga na sehemu kubwa iliyobakia ya nchi. Makabila hayo yamekuwa yakipuuza kuingia katika maisha ya kisasa, wakifuga mifugo na kuabudu mizimu. Kutokana na wasiwasi kuwa virusi vya ukimwi inaweza kutumika katika kile anachokiita kuwa kisingizio cha kushitisha mila yao hiyo ya kale, mbunge huyo wa jimbo la Opuo vijijini na wenzake wanatafuta namna ya kuifanya kuwa salama zaidi. Wengi katika makabila hayo bado wanaishi katika vibanda vya matope na miti, na wanaume kwa wake hutembea wakiwa vifua wazi. Wanawake huvaa sketi fupi za ngozi ya mbuzi na vikorokoro vingi kiunoni, shingoni, miguuni na mikononi, huku wakipaka ngozi zao tope na kujikinga na jua. Tofauti na mataifa au sehemu nyingine ikiwemo Ulaya, ambako kitendo hicho hufanyika kwa ajili ya starehe, wahusika hukutana vibandani mwao, ambapo mume au mke wa kundi lingine hutokomea katika vibanda tofauti wakati wa kubadilishana. Wanawake hawawezi kupinga kulala na mwanamume aliyechaguliwa na waume zao, kitu
wanachokasirisha wanaharakati kama Rosa na Mises, ambaye anasema kitendo hicho ni ubakaji wa hali ya juu. Kitendo hicho hakinufaishi wanawake bali wanaume ambao wanataka kudhibiti wenzi wao pamoja na kuridhisha tamaa za miili yao, alisema Nami Says, mbunge wa zamani ambaye anaongoza taasisi isiyo ya kiserikali ya utetezi wanawake iitwayo Woman Solidarity Namibia. Makundi mengine kama vile Namibia's Legal Assistance Center LAC, kituo cha sheria kilicho hapa kulinda haki za Wanamibia wote, kimepinga uwepo wa mila hiyo katika nchi ambayo asilimia 18.2 ya wakazi wake milioni 2.5 wanaishi na virusi vya ukimwi kwa mujibu wa takwimu za taifa hilo. Ni kitendo kinachowaweka wanawake katika hatari ya kiafya, alisema Amon Ngaveretene, ambaye anasimamia miradi ya ukimwi ya LAC. Alisema kwamba kiuhalisia wanawake wengi wanapinga kitendo hicho na wangependa kiharamishwe. Lakini Kambapira Mutombo mwenye umri wa miaka 40 anasema anajisikia vizuri na mila hiyo, na kwamba amekuwa akilala na marafiki za waume au wa mumewe bila matatizo. Nimefanya mara nyingi na sina tatizo na mila hii, ni nzuri kwa sababu ni sehemu ya utamaduni wetu, kuna haja gani sasa ya kuibadili, alihoji. Chaudia Venani, mchambuzi wa shirika la Umoja wa Mataifa la mipango ya maendeleo UNDP nchini Namibia, anaamini wanawake hawaipendi mila hiyo, ila wanavumilia tu kwa sababu wanahofia kuwakosea waume zao. Wenyeji hata hivyo wanasisitiza kuwa mila hiyo haikiuki haki za wanawake, wakidai wanawake pia wako huru kuchagua wanawake wa kulala na waume zao hata kama itatokea kwa nadra. Wanasema waume kwa wake wengi wa Namibia na duniani kwa ujumla wanatoka nje ya ndoa kwa siri, wakati wao hufanya kwa uwazi na kuondoa hofu ya wasiwasi wa kukamatwa. Na mbunge wa Tejendohe Uziruapi Tijavara, ambaye ni chifu mamlaka ya jamii ya Ukijikanko katika mkoa wa Kunene, anataka mila iendelee lakini ikiendana na elimu ya ukimwi. Nchini Nigeria pia kunakoaminika wanawake wa Bunee upewa wageni wa kulala nao kama sehemu ya starehe, ijapokuwa watu wengi kutoka jimbo la Bunue wamekuwa wakikana madai hayo, lakini wachache wako wazi kukiri hilo. Shangazi yangu ana rafiki hapa Lagos ambaye anatokea katika jimbo la Benue. Siku moja shangazi yangu alimfuma akifanya mapenzi na mwanamume mwingine wa Benue na akikasirika sana, anasimulia shuhuda mmoja na kuendelea. Mwanamke huyo alimueleza shangazi kuwa mbona hilo ni swala dogo kama ilivyo kwa utamaduni wao, na kuwa hata mumewe anatoka na mke wa mwanamume huyo. Lakini pia kama utadhani vitendo hivyo viko Afrika tu utakuwa unakosea, kwani vimeota mizizi katika mataifa magharibi ambako kunaongoza duniani kwa kila aina ya anasa. Baba lao inasemekana ni Italia, ambako inakadiriwa wenzi 500,000 na hata zaidi ya 2,000,000 mara kwa mara ushiriki vitendo vya kubadilishana wake zao. Ubadilishana rasmi katika vilabu binafsi vya ngono, huku maelfu zaidi wakifanya vitendo hivyo katika maeneo ya maegesho magari, ufukweni na hata makaburini. Pia iliripotiwa aliyekuwa waziri mkuu wa Italia Silvio Berlusconi aliwahi kutania kuwa alijaribu kumkuadia mkewe Veronica kwa aliyekuwa waziri mkuu wa Denmark Anders Fogh Rasmussen.
Rasmussen ni waziri mkuu mzuri zaidi Ulaya. Nadhani nitamtambulisha kwa mke wangu kwa sababu yeye yu mzuri zaidi kuliko Kassians. Bariscon alisema akirejea tuhuma ambazo mkewe alizikana kuwa alivutiwa na meya wa zamani wa Venice. Abdalla Mbonde na Gusi, uendelee kujumuika nami katika vipindi na makala zijazo. Asante.